Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Chal TV wataa burudani na michezo, tumekusagazia habari kuhusiana na tetezi za usajili ndani ya klabu ya Yanga Sport Club ambayo kwa sasa inamuinda striker mpya raia wa Kongo ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa timu ya Angels of France pale. Anafahamika kwa jina la Fairball Dore, mmoja wa wachezaji makini kabisa ambaye anatajwa kuwa pacha wa Saidi Bazokiza ndani ya kikosi cha Yanga. Unaambia mchezaji huyu anatarajia kutua nchini mapema iwezekanavyo ili aweze kujiunga na kikosi cha Yanga tayari kabisa kwa ajili ya kuanza kazi. Unaambia mpaka sasa ni kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umeshamalizana na mchezaji huyo kupitia kwa makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Yanga. Hapa namzungumzia engineer Hesi Saidi ambaye tayari ameshamaliza biashara na vibali vya mchezaji huyo. Asadole ambaye mpaka sasa ana umri wa miaka 31 akitokea Brazzaville Congo atatua Yanga muda si mrefu kupitia usajili wa dirisha dogo, na kwa maana hiyo ni kwamba muda wote mashabiki wa Yanga wategemee kumuona Dore ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa kwa habari za kiundani kabisa, unaambia baadaye kikosi cha Yanga kurejea Dar siku ya jana, basi uongozi huo kwa sasa unamalizia harakati za kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anatua ndani ya kikosi cha Yanga na kuanza kuitumikia klabu hiyo, na mazungumzo ya mwisho kabisa yalishafanyika siku kadhaa zilizopita. Ikumbuke kwamba engineer Hesi alisema hivi karibuni kwamba wapo kwenye mazungumzo ya mwisho na mchezaji ambaye atakuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga, jambo ambalo linahusiana kabisa na mchezaji Dole, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kabisa, na akiingia ndani ya Yanga Sport Club pale ni moja kwa moja ataingia kwenye kikosi hicho bila kupoteza muda. Bali na hapo ni kwamba uongozi wa klabu ya Yanga kwa sasa upo katika harakati za kumrudisha mchezaji wao hatari kabisa Hetty Makambo ambaye anaitumikia Horoya AC ya Guinea Bissau pale. Hasa mchezaji huyu ni kwamba anatakuwa rejea ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu mashabiki wa Yanga wameonyesha nia ya kuhitaji huduma ya mchezaji huyo kwa mara nyingine tena. Na hizo ndo tetesi za usajili wa klabu ya Yanga kwa siku ya leo. Endelea kufuatilia chaneli yako nzuri kabisa ya Chal TV ili usipitwe na habari zote za kimichezo. Ni mtangazaji wako makini kabisa Mr. Sporty. Achia komenti yako hapa kuhusiana na mchezaji huyu ambaye anategemea kutua Yanga hivi karibuni. Asante na karibu tena.